Hey, sasa madam. Sana. Nyonyo. Sasa hii mnajifanya now you are romantic just because Valentine is approaching, right? Madam, acha nikwambie mimi hata sina intentions za kukati, unasikia? I just wanted to ask you something, lakini like, nimeona upozo wako umekufikisha hapa, wewe endelea tu kufanya mambo yako, acha mimi nijipe shughuli. I see, sorry basi. Tena bado unaendelea kwa romantic. Madam, acha nikwambie mimi siendi kukukatia. I know Valentine is approaching, ndio maana sasa kukuongelesha hata ile ndafuta watu kuongelea. Miaka 3 nimekatia hiyo manzi bana. Ah, niaje waku. Niaje viongo fiti sana. Ah, mimi tuko fiti. Ngoja. Yani, unataka kusema sisi unatafuta direction ya kuenda main conference alafu wewe unatembea na maua pia. Ah, shida ya maua iko wapi? Tunaenda nazo. Hizi vichwa zenu kubwa kubwa unataka kusema sasa. Kama una dem tulia. Unajua niliambia huyo crush aje tani ua. Kutoka hapo kwa box bana. Au usituambie. Nyinyi ni watu ambao venye tu mnaonekana ni watu hamna future. Wakati kama huu tunangangana na maisha, nyinyi mnangangana na kubwa maua. Wewe ndio ni advice. Wewe ndio main conference. Acha tutu. Umeona crush wangu wewe. I love